Nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta, manake ni kijana kama mimi, ameniacha na miaka chache kidogo, lakini kama manifesto ya Jubilee imesema tunataka vijana, kwa sababu tumeona vile hata rais wetu amefanya kazi kama kijana, amefanya mambo mingi sana ambayo tunayaona. Kwa hivyo mimi nimesimama nyuma yake katika chama ya Jubilee. Kuna nafasi kwa kila mtu, na wahimiza vijana kwamba hii uongozi hatuwezi pewa. Tumeambua ni kesho, ni kesho, kesho haifiki. Tuseme tuko pamoja, tuingie Jubilee, ndio sisi tuko wengi, na tukishikana mkono Uhuru Kenyatta atapata, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atapata vijana wa kufanya naye kazi. Manake juzi umesema, umesikia yeye mwenyewe akisema amepata watu, amewapea kazi na wameshindwa, si ni kweli? Na si sasa tunasema tupatie Rais Uhuru Kenyatta vijana, na ndio maana mimi nasimama nyuma yake katika chama cha Jubilee.